Yeah. Yo, sinajua. Niko on the track, buda uneza ni itareli. Na kamtu kwa hizi paxi, ladies eni ya Makaveli. I'm the one to watch, jumtani mindo teli. Kama socket ni kuplug, jumi pia uwanga pedi. Napenda ule demuongo, juye uwanga laya. Na kikamu na mabeshe, then napenda homa. Natumia ubongo na sijatoka tizi. Uneza ni ita hostel 6, juvile ni confire. Ibit na imada, so kesho kuna matanga yo. Kasi juma dhako, si try atako ni ita bro. Kuna mse flani, anaka fani, yani anaitodo. Kimcheki mshona msaka yo.